siku, nataka nikaone neema yako juu ya maisha yako. Nimedharauliwa ya kutosha, wamenitukana ya kutosha, wamesema kwamba sitafaulu, lakini utakapoachilia neema yako katika maisha yako, basi ninajua kwamba maisha yangu itapenya. Ninajua kwamba heshima itapatikana katika maisha yako. Mwambie tu Mungu, ninahitaji neema yako. Nimekuwa muda sasa nikiteseka, lakini leo nachilia neema yako. Give me the grace of comfort in my life. Ninahitaji neema yako.